Sasa niambe kusema pishe maneno hapo kwamba na mimi nimetumwa kwamba haya mengine yote naenda kuwapelekea, lakini hili la kwamba baba askofu mtakapokuwa mnaanza kuchangishana, basi mjue mnaanza mnachangishana hali mnaanzia kwenye milioni 50 ambayo umepewa na Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo kwenye hii miradi yetu wakati tunaanza kuchangishana, tujue tumeanzia na milioni 50 ambazo mimi nimeelekezwa nijiseme hapa. Kwa kazi hii muhimu, napenda mimi na mke wangu Mariam tutachangia shilingi milioni 100. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano ameamua kuja kumuunga mkono Dr. Hussein Ali Mwinyi, na yeye amesema atamuunga mkono kwa kuingiza kwenye akaunti ambayo umemwandikia milioni 50. Hizo fedha ulizosikia Rais Samia amewapa Wakristo wa Morogoro mwaka huu, hiyo ni kwa juzi mwaka huu 2025, na milioni 50 aliwapa Zanzibar ilikuwa mwaka jana, ambayo pamoja na Mwinyi alitoa milioni 100 ilikuwa mwaka jana. Yaani tukio la Mwinyi lilikuwa la mwaka jana, tukio la Morogoro ni mwaka huu. Rais Mwinyi na Rais Samia hawajatoa hizo fedha kwa kupenda. Mimi nawatetea kwa sababu tayari najua dunia inavyoendeshwa. Kumbuka hizo fedha ni kodi za Watanzania, ni fedha za Watanzania. Unafikiri hizo fedha zinakwenda kuwasaidia Watanzania moja kwa moja? Hata kidogo. Hakuna Mtanzania anayefaidika na hizo fedha ambazo Rais Mwinyi na Rais Samia wamezitoa katika idara ya dini. Zero. Kuna mtu ataniambia zile fedha ambazo Rais Mwinyi na Samia walizitoa kule Zanzibar ni kurekebisha sijui kanisa la mji ni Zanzibar sijui kwa ajili ya utalii na nini. Kama kanisa lilikuwa linatakiwa lirekebishwe kwa niaba ya utalii, basi ingekuwa ni idara ya masuala ya utalii. Yaani fedha ingetakiwa itoke kwenye kitengo cha utalii ikalirekebishe kanisa, kwa sababu idara ya utalii nayo inapata fedha kulingana na utalii unaofanyika katika hilo kanisa. Sijui unanielewa? Kwa sababu najaribu kumwelekeza mtu anielewe kwamba huo ujinga uliofanyika, huo ni ujinga actually. Hauna faida kwa sisi wa Tanzania, japokuwa fedha iliyotumika ni ya kwetu. Bali Rais Mwinyi na Rais Samia wanalazimishwa, nirudie tena, wanalazimishwa na katiba. Huwezi elewa wewe. Watu mnajifanyaga katiba mnaijua sana. Ulisha kujiuliza hizi taasisi za kidini zinakuwa na nguvu gani kupambana na serikali au kubishana na serikali? Ulisha kujiuliza? Watu hamjiulizagi. Nataka niongee kwa mifano, labda watu wanaweza wakanielewa. Sababu nikiongea tu kama chiriku, wengine wanaweza wasinielewe. Taifa la Japan linagombana na China, wakati China ndio inatakiwa iendeshe maisha ya Wajapan. Unafikiri ni akili ya Wajapan kugombana na China? Hapana. Katiba ya Japan iliyoandikwa na Wamarekani inawalazimisha Wajapan kugombana na China. Shikilia hapo hapo. Urusi yuko katika mchakato wa kubadilisha katiba ya Ukraine. Katiba isomeke vipi? Kwanza kabisa, dini ya Urusi itakuwa ni dini rasmi ndani ya nchi ya Ukraine. Hiyo inakuwa iko kwenye katiba ya kisheria. Pili, lugha ya Urusi itakuwa lugha rasmi ndani ya Ukraine. Pia Ukraine katika maisha yake yote hata kaa ajiunge na NATO. Unaona wenye nguvu wanavyoichokonoa katiba yako kwa faida yao. Kihalisi Ukraine kama anataka kuendelea kuishi duniani lazima amsikilize Urusi. Lakini kama anataka atoke katika ramani ya dunia, basi asimsikilize Urusi. Tuachane na hicho. Nimekupa kidogo kwamba uko ushenzi mwingi katika katiba zetu ambao una promote dini kwa fedha nyingi sana ambazo tunanyang'anywa sisi raia kwa faida ya mkoloni pasipo wewe kujua. Nirudie tena, kwa faida ya mkoloni. Kwa nini Urusi analazimisha dini yake ya Orthodox iwe dini rasmi ndani ya Ukraine? Kwa sababu atakuwa na urahisi wa kuitumia kutekeleza mambo yake. Ndugu zangu, Ukristo uliletwa na mkoloni. Ulimsikiliza Father Kitima na kuambia wakati tunapata uhuru shule za mkoloni zilikuwa chache, lakini shule za mashirika ya dini zilikuwa nyingi. Wewe unafikiri ni nani alizipa mamlaka hizi idara za dini kuwa na shule nyingi? Zilijiamulia zenyewe? Sio kuna sehemu mkoloni na dini walikuwa wanakaa kwa sababu dini ni nzuri kupumbaza watu.
kuliko kitu kingine chochote. Angalia watu wanaotajirika kwa kutumia dini. Mimi naishi mtaani huku, makanisa yanaota katika level mpaka nakasirika, lakini najua soon tutaandika katiba, na kwa kutumia hiyo katiba tutakontrol haya makanisa yanayoota. Kama sijui nisemeje, sio shule zinaota kwa kasi, hapana, makanisa yanaota kwa kasi. Wanafikiri ni fedha zetu haya makanisa yanaota? Kanisa ni silaha nzuri sana ya kupumbaza watu. Kilichotokea Morogoro, kilichotokea Zanzibar, si walaumu rais wangu. Najua wanashurutishwa, nirudie tena, najua wanashurutishwa na katiba iliyoandikwa na mkoloni. Watanzania hamjawahi kuandika katiba nyie. Hakuna Mtanzania mpumbavu kumpa mamlaka rais ya kutoa fedha nyingi kiasi hicho. Nikiwaambia iko fedha, mwanao akianza shule anakuta kila kitu shuleni. Watu amuelewagi. Hivi huyu mkuu wa mkoa wa Morogoro angekuwa ni mkuu wa mkoa tuliomchagua sisi wana Morogoro, angekuwa na ujasiri wa kuchukua milioni 50 na kuipa kanisa la KKT? Kwa sababu hiyo ni order amepewa na rais, kwa sababu mkuu wa mkoa wa Morogoro amechaguliwa na rais kwamba chota shilingi milioni 50 kwenye makusanyo yako wape kanisa la KKT. Bado hatujaandika katiba yetu. Sisi sio wajinga tumpe rais mamlaka ya kutumia fedha yetu kwenye taasisi za mkoloni. Nirudie tena, sisi sio wajinga kumpa rais mamlaka ya kutumia fedha zetu kwenye taasisi za mkoloni. Dini ni taasisi ya mkoloni, haina faida yoyote kwetu sisi. Hii ni taasisi inayoigiza kwamba inakuelekeza njia ya kwenda kwa Mungu, si ndio? Manake nikiongea hivyo kuna watu hatuelewanaji kabisa, wanahisi kama vile nimeacha kwenda kanisani. Nisipoenda kanisani sintajua siri za kukufundisha wewe. Kwa lazima niende kanisani nipate siri za ushenzi, nije nikwambia hiyo sio mfumo wetu wa dini. Kiongozi wa dini anakuwa kama mwalimu, tunamlipa mshahara akale na mke wake, full stop. Lakini dini inaendeshwa katika mfumo wa kampuni. Angalia Mwamposa anawakusanya wangapi pale, Gwajima na wangapi. Na moja ya watu walionifundisha ushenzi wa dini ni ugomvi wa Gwajima na kanisa Katoliki. Nikajua kumbe ukipata mang'ombe wako na wanyonya katika mwavuli wa dini, unakuwa na uhalali wa kuwanyonya mpaka to the maximum, huku wakiwa ni maskini wasioelezeka. Kuwakomboa Watanzania ni process, kwa sababu mpaka hapa tulivyofika ilikuwa ni process. Mimi mwenyewe mpaka natoka darasa la 12 bado nilikuwa naamini dini ni taasisi ya kukupeleka wewe mbinguni, na sio taasisi ya kunyonya na kukuacha maskini na kukupumbaza kabisa. Kama utaenda kanisani utahubiriwa toka mbele tukumwagie maji ya baraka ukamiliki kiwanja chako, wakati tulipata uhuru nchi lote ni la kwetu. What are you trying to put my mind, bro? Unajaribu kuiambia nini akili yangu wewe? Simdisrespect Mama Samia, simdisrespect Mwinyi, na waheshimu kwa sababu najua dini, najua katiba inawalazimisha kufanya walichokifanya, lakini kwa akili yao na dhiri zao zinawauma, wanahalalisha kiasi kikubwa cha fedha hivyo. Kwa nini? Hizo fedha zote zinamfaidisha mkoloni kwa 100%+. Nina uhakika, najua wewe huwezi kujua. Watanzania, tujiandae na katiba mpya ya kupunguza power ya dini katika katiba ya Watanzania. Mwinyi na Mama Samia wana deni kwa Waislamu kwa wanachokifanya kwa Wakristo. Nina malalamiko kibao WhatsApp nimetumiwa, ni namna gani Ukristo una nguvu kuliko Uislamu kwenye katiba ya nchi hii. Naelewa, kwa sababu katiba ya nchi hii, wala tusipepese macho, iliandikwa na Wakristo na mkoloni. Yaani lazima niseme ule ukweli. Muislamu ameshikizwa watu hapo, yani sijui nitumie lugha gani. Wenye power kwenye katiba hii ni Wakristo na serikali. Iko hivyo, wala usidanganywe. So kwenye katiba mpya ni lazima tupunguze nguvu ya dini kwa wote. Yaani nchi si ina state kwamba haina dini. Sasa hawa watu wanakuaje na power ya kuchota fedha zetu na kuwapa hizi taasisi za dini? Wanalazimishwa na katiba. Huwezi kujua, naamini huwezi kujua, lakini tujiandae kupunguza nguvu ya ujinga na ushenzi wa dini kwenye katiba yetu. Fedha ya Watanzania haiwezi kuokotwa nyingi hivyo ikapelekwa kwenye dini. Alafu riederiki za hakuna madawati, riederiki za miundombinu mibovu, riederiki, alafu unaokota fedha kama hii unawapelekea taasisi za dini. Bado hatujapata uhuru kamili. Tujikumbushe Watanzania, katiba yetu itaandikwa na Watanzania. Haitaandikwa na KKT, haitaandikwa na BAKWATA sijui, haitaandikwa sijui na teki wa Katoliki, haitaandikwa na kina Gwajima sijui na kina nani. Hatutaki huo mwavuli katika maandalizi ya katiba. Watanzania wakae waandike mfumo wa maisha wa kuwafaidisha wao. Niwape muktasari kidogo. Kinachoendelea Ulaya kinatisha kwa matatizo walioandika wenyewe. Uislamu unakuwa kwa kasi ya ajabu. Alafu serikali za magharibi ziko structured kikristo.
Sasa wanachokifanya Waislamu, wanataka kuziangamiza kabisa ili Uislamu uingie. Hawataweza kuzuia. Kwanza hawana kizazi, hawana generation kabisa ya kupambana na wale Waislamu. Ili tuambie wazi. Kwa sababu kumbuka, Ukristo umesha promote ushoga, Ukristo umesha promote mke mmoja mume mmoja. Ukristo haukui naturally. Kwa sababu population yao hawazaani. Waislamu wanazaana kama mchicha uliopata maji. Mtu atasema pointi yako ni nini? Pointi yangu, tunahitaji katiba ya kuprioritize maslahi ya Mtanzania, sio maslahi ya Waislamu, sio maslahi wa KKT, sio maslahi ya Waluterani. Maslahi ya Watanzania ni yapi? Waijue ardhi yao, waitunze ardhi yao kwa faida yao. Wakishakula wakishiba, ndio litakuja swala la dini. Siwezi kuwa na njaa alafu unaniletea issue ya Yesu wewe. Siwezi kukuelewa. Wakati aliens wananyonya ardhi yangu huku kinipumbaza na Yesu. Does it make sense? Hata kwa hao Warusi nao wapenda kuwasifia. Kwanza waliwabaka watoto akili zao, kujua rasilimali zao, kujua nchi yao, wamekula, wameshiba, wametengeneza mabomu, dini ikaja hapo nyuma yake ikawatuliza. Lakini unaniambia toka mbele nikumwagie maji ya baraka upate kiwanja chako. Wakati mkoloni anaimiliki ardhi yangu, nikamtafutie fedha mtu anaitwa real estate aniuzie ardhi. Yaani unajua kuna vitu vingine wa Tanzania mjiulizage, inakuwaje kuna mtu anaitwa real estate anauza ardhi? Ameipata wapi? Huko dini na kupumbaza. Njoo nikumwagie maji ya baraka ukapate ardhi yako. Mama Samia, Rais Mwinyi, najua mmelazimishwa kuchukua fedha zetu wa Tanzania na kuwapa akina KKT na kuwapa akina Teki ili zirudi kwa wakoloni. Tunajua katiba mpya wa Tanzania, tujiandae kuabolish ujinga huu. Tuelimike wa Tanzania, tusiwe wasomi.